Ayofukuzi. Atari! Wosh! Champa! Habari njoyo! Awe mama unapokwenda mama twende ote. Na kama kufa mama tufe ote. Ah, kama kuzikwa dada tuzikwe ote. Mibila wewe mama si chochote. Hey, jamani najua watakuja enye magari mapesa kidikedi mama. Najua watakuja enye magari mapesa kidikedi dada. Nyumba zenye za kupanga mama. Naomba unifumilie dada. Nyumba zenye za kupanga mama. Naomba unikubalie. Hey, jamani nailombi Mombasa kote na kwe. Ikisha rudi nitakuletea sadio. Ambie baby kitu gani unape. Ana umesha nipandisha midadio. Wana nivutia hivyo viuno vyako dio. Hey, jamani pia napenda na mchezo yako pia. Ninasema pia nasifu na viuno vyako dio. Nimeishi na wewe kwenye shida na raha. Hujawahi baby kunikata. Ya Mungu nakubali kabisa. Utakuwa na wewe kwenye shida na raha. Nimwe zako siwezi kujishaua sababu wewe unajua. Hey, jamani siwezi kujishaua sababu. Yote kona mwana kwana piga goma sio mchezo. Kavi pitolo kauje sio mchezo. Ana walusha masera sio mchezo. Naitwa Dula Six Bullet, ni mwanzilishi wa mziki wa Singeli Tanzania nzima. Unajua kuna tofauti mkubwa sana katika mziki wa Singeli na Laza. Mimi ni mwakuta kaandika pala katika mziki kusema kweli. Lakini alikuwa na imbaraza. Mimi nikaja na idea yangu ya Singeli na mpaka leo mziki wote unaitwa Singeli. Sorry kwa hivi. Au bebe. Sisi tuko na timu inaitwa Shoza Kibabe. Alika timu Shoza Kibabe. Tuko tofauti na watu wengine yani. Kama mziki wetu sisi na watu wengine ni tofauti. Kandaenda kanana lekundu likagawanyika. Kataka kugawanyika, mimi nikana timu yangu mwenye nikana wanangu. Madansi yangu Kisingeli na Mandondo. Kwani kwa sehemu nikiimba Kisingeli na Mandondo nache. Nasoma. Ndio nikapana neno Singeli. Nikalekwa katika mziki. Mimi mziki wangu ndo Singeli na mbawa sehemu ndo amekuja wote katika mziki wangu. Mimi sina ushauri wa kumpa kwa kama mwenyewe kashani kosea, mwenyewe namtafuta kishenzi. Ela mtafuta kishenzi, kuna nyumba yake inaitwa na enjoy ya mwisho kutoa. Ndio nyumba yangu. Na yaka nipigia mpaka back vocal ya nyumba. Kuna sauti za chini zile mimi kwa ninashinda nikamwita mdogo wangu nimjizie ile sauti. Naingiza sauti zile. Dakika mwisho naisikia nyimbo yani, ani nyimbo naisikia nyimbo ya FM inapigwa. Mara akatoa video. Na nini? Nikamkamata mara kwanza nimemvua viatu. Akanikimbia. Sasa hivi anikimbia kimbia, atembea yuko kote kwetu. Alikuwa tani yeye anashinda Tandale Buza. Huko aje maana mimi kidene. Kama kidene nishampigia simu shambia mdogo wangu. Bajeti yangu hiyo nyimbo naijua. Sawa. Kwa hiyo mimi nilipa bajeti yangu hiyo nyimbo endelea nayo. Na nyimbo kweli kaitoa nyimbo imeiti. Nimemtambulisha sana nyimbo na enjoy imemtambulisha kidene kushinda nyimbo zote. Kwa mimi naona kama vile kaniguza kwenye yani kaniguza yani kitu kimeingia kwenye mfupa. Na maana mimi siwezi nikaongea sana. Na mimi siwezi kulalamika si mtu fulani kanibia nyimbo ila mimi na yeye ndo tunajua kama tumebia na nyimbo. Mimi nitakutana naye. Hakuna msanii yote nisiyemjua maisha yake. Msanii wa Singeli hakuna wote. Ndio maana tu yani ndio maana wakaitwa wasanii. Tani soma, hakuna msanii siojua maisha yake. Hakuna msanii mwenye maisha mazuri wa Singeli kwa sababu mwenye maisha mazuri kana kupiga India alipa milioni 10 hakuna. Amna, unajua Pikeni mdogo wangu, Pikeni mmemlea mwenyewe.
katika maisha ya muziki. Ila tuletiana tofauti afu dakika mwisho yeye ndio alikuwa anaingia kwenye muziki kwa hiyo akachanganya muziki na usera. Na bwana mimi nikaanza kama kushotea sasa hivi kujaribisha ni muelewa. Tunaishi fresh. Wewe kwanza mtoyo dola makabila. Wewe sio. Yaani wewe mziki wa singeli kwanza, yani sio mziki wako kutokana na washauponda mziki wa singeli na mziki studio. Wana nyimbo yao kisingeli mziki jana watu wanacheza kama katuni. Ya nyimbo mpaka leo nikisikiliza roho inaniuma kishenzi. Wanatoponda sana. Hiyo nyimbo yao ipo washa record kabisa kisingeli mziki gani? Watu wanacheza kama katuni. Asalama anajitaja yeye mfumo wa singeli. Kwa nae katuni sasa. Mudi mjukuu. Ani mudi katika mziki mjukuu. Sisi shari hatu wengi sana. Sige na mchizo, kina dogo nigi, kina nani, na ujua yote zina metu tumwane. Asa mudi atakuwa nani, sara kwa mjukuu. Na wana ya siseme kama hindi ukanisha kuimba. So kweli, kina msaga sumu alikuwa na imba vibaya sana. Iyo zamani atasi wenye hatu jianza. Nani soma. Lakini sato mianza tumekuja na idea yetu, asingeli yote wamekuja katika idea yetu. Na wana kwa idea yetu sinajua likutokali. Kwa soma, lakini katika kuimba ameanza kina msaga sumu, kina msisudi, kina ponera huko. Kwa soma. Mina hito dula 60 bullet bwana mashabiki zangu, ambani support zenu kwa wingi. Unajua, Instagram natumia 60 bullet tv, Facebook natumia dula 60 bullet tv, YouTube channel natumia 60 bullet tv. Ambani support zenu sana wanangu. So hivyo bwana.